Hujambo popote ulipo, karibu kwa kipindi chetu cha Mkenya. Kenya ni taifa lililopo barani Afrika, linalofahamika kwa mila na desturi za kuvutia, mbuga za wanyama, fute za bahari na sehemu nyingi mno za watalii. Vile vile ni makao ya watu wa kabila na maktaba mbalimbali. Lakini kila siku tuna swali tunajiuliza, je, nani Mkenya? Na wewe kama Mkenya, una juhudi gani kujenga ama kuendeleza nchi yako? Gani kusaidia mwenzako? Usikose kujiunga nami mwanahabari wenu Arbe Bonaya katika Runinga Captains TV.